waandishi kufanya research yetu na hakuna masomo ambayo yanaendelea katika hicho. Na hakuna masomo ambayo yanaendelea kwa mwezi mmoja tangu waingie mwezi 31. Sababu hawa wanafunzi waliingia na wakapata kwamba wako madarasani bila walimu. Baada ya wiki moja ama mbili kila shule iliweza kupata mwalimu mmoja mmoja. Kumbukeni hizi ni shule za sekondari. Na shule za sekondari hazifundishwi kama shule za msingi. Shule za msingi unaweza kuwa na mwalimu mmoja akafundisha subject zote katika ile shule. Lakini shule za secondary ambazo natakana mwalimu mwanafunzi akitoka pale, wengine wafanye physics ama sayansi, wengine wafanye arts, wengine wa develop talent zao vile CBC ilivyotarajia, lazima uwe na walimu ikiwa chini sana walimu saba. Tunashukuru rais kwa kuajiri walimu 1030. Na ameahidi kwamba ataendelea kuajiri hivyo mpaka atakapofikisha walimu 100,105. Ndio wataweza kukua wamefikia kiwango cha kusimamia yale madarasa ambayo yako katika jumla. I hope unaelewa. Kwa hivyo saa hizi watoto hawezi pata masomo. Sababu lazima tukue na walimu. Na tulisahau ya kwamba ile gharama kubwa ya elimu sio madarasa. Gharama kubwa ya elimu sio uniform ambao wanafunzi wao. Lakini ni ile human resource ambao wale walimu ambao wanaajiriwa wafanyisha. Mambo vile yaliyoko saizi ni kwamba tutahitaji miaka 4 ndio wale walimu waweze kuajiri. Na wale watoto watakuwa wanafanya nini katika madarasa? Watakuwa na elimu wakati wao. Haya mambo tunayozungumzia, wale wengi ambao wako katika sekta ya elimu wanaijua sana. Wale wanaitwa county education officers, TAC county officers. Lakini kumbukeni tumekuwa na uoga katika sekta ya elimu kiasi ya kwamba watu hawaongei. Wanaogopa wakiongea watadhulumiwa. Lakini tumeona sisi tuseme sababu ni kweli ambayo tunapata kutokana na members wetu.